Wakuu. Salama tu bwana. Uko vizuri eh? Safi tu. Uko sawa? Shwari. Karibu sana, karibuni sana. Jinsi mpo nyumbani, tuzungumze hapa kuhusiana na mpira wa wavu mkoa wa Dar es Salaam. Mambo yamekaa vipi huko? Na pia mweze kutoa elimu kwa vijana. Wamekalia mpira wa miguu, wamekalia mipira mbalimbali, wakiacha fursa hizi kielelea juu na namna ambavyo wanaweza kufanya bora katika mchezo huu. Bila shaka ni Fred Mshangama. Na hapa ni mzee Yusuf Mkalambati, katibu wako. Huyu ni mwenyekiti na huyu ni katibu. Tuko vizuri kabisa. Sawa kabisa. Tuanze na mwenyekiti pale, tukizungumzia kuhusiana na maendeleo kwanza ya mchezo huu mkoa wa Dar es Salaam. Yako vipi? Asante sana mtangazaji. Kwanza kabla ya kusema maendeleo, ni washukuru kwa kazi kubwa na mnaifanya, na tunaona mrejesho wa kile mnachokifanya huko. Kwa sababu tunaona watu wanafuatilia. Sawa. Tunashukuru pia kutukaribisha hapa. Karibuni sana. Na mmekuwa ni sehemu kubwa ya maendeleo ya mchezo wetu pia Tanzania. Moja kwa moja niende kwenye swali lako, ni kwamba maendeleo ya mchezo wa mpira wa wavu yamekuwa kwa kiasi kubwa hasa kwa ajili ya Dar es Salaam, kwa sababu mchezo wetu wa mpira wa wavu kwa mkoa wa Dar es Salaam ndio inabeba volleyball ya Tanzania. Na ukiangalia sisi kabla hatujachukua nafasi ya uongozi miaka 4 iliyopita, ligi ilikuwa ikiendeshwa takriban na timu 6 za wanaume, timu 5 za wanaume na timu 4 za wanawake. Lakini baadaye tukazikaja timu 6, ikaja timu 5. Kwa hiyo tumeenda ndani ya miaka hii 4 sasa, tumekuta tuna timu 29. Kwa hiyo ukuaji wa mchezo wa volleyball kwa mkoa wa Dar es Salaam unakuwa, lakini kwa Tanzania pia, kwa sababu mara ya kwanza ulikuwa huwezi kuzungumzia volleyball mtu akaelewa. Lakini kwa sasa ukizungumza volleyball, na hususan nyinyi vyombo vya habari, imekuwa sehemu kubwa sana ya ukuaji wa mchezo. Kwa hiyo ukuaji kwa Dar es Salaam ni mkubwa na vijana wanakuwa na hamasa. Ukiangalia umeita Shumta, umeseta, lakini kidogo kwa mkoa wa Dar es Salaam tumekuwa na ombwe kidogo la ukuaji, hasa kwa maeneo ya sekondari, hasa baada ya kuondoka Marem Masawe pale Jitegemea sekondari, lakini pia baada ya kuondoka Kipingu pale Makongo sekondari, ambaye mkatibu wangu hapa ndio alikuwa anasimamia sekta ya volleyball pale Makongo sekondari. Sawa. Yes. Katibu, wewe bila shaka ndo unaratibu shughuli zote, na mwenyekiti pale ametaja shule 2 tu, Jitegemea pamoja na Makongo. Mkakati wote ambao mnaweza kufanya kuhamasisha kwenye shule nyingine, na bila shaka kila kitu kinaanzia chini huko. Mlishawahi kujaribu mkakwama, na mmekutana na changamoto gani hasa baada ya kuondoka hawa viongozi wawili ambao wamewainisha pale mwenyekiti? Lipo hilo tatizo kubwa kwa sababu unakuta kwa mfano Makongo au Jitegemea pale, wale walimu wakuu waliokuwepo wakati huo walikuwa wanapenda michezo yote kwa ujumla. Lakini sasa anapohamishwa, kwa sababu zile ni shule za jeshi, wanapohamishwa wanakuja wengine. Sasa akija mkuu mwingine wa shule ambaye hapendi michezo, kwa hiyo michezo inakufa pale. Naona nichukulie mfano, mimi nilikuwa Makongo pale, nimekuwa kipindi cha Kipingu akatoka akaja Mwangasi naye akaendeleza vizuri sana. Lakini baada ya kutoka yule bwana akaingia mwingine ambaye mpaka sasa hivi yupo, yeye hakutaka michezo, hakupenda, na mpaka alitufukuza. Mimi nasema alitufukuza hata sisi makocha ambao tulikuwa pale. Matokeo yake sasa Dar es Salaam kama shule kwenye mashindano mfano ya umeseta, yani imekufa kabisa, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunaendesha zaidi. Lakini bado tunafanya jitihada, mimi mmoja wapo binafsi, kwa sababu watu wengi wananifahamu, wananiomba niende nikafundishe shule. Kwa mfano mwaka huu kuanzia mwanzoni kabisa, kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Juma, yuko Goba kule. Alikuwa ananiomba mara nyingi na kwenda kuwafundisha vijana wake kule. Lakini sasa bado nayo inakuwa ni shida, kwa sababu naye anakabiliwa na mambo mengi. Kwa hiyo unakuta ule ufundishaji wa masaa 3 au 4 bado hautoshi. Naona lakini bado hata hivyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba walimu hasa wakuu hawa wahakikisha kwamba wanachukua, kwa sababu si Dar es Salaam hapa kuna makocha wengi sana. Sasa mimi huwa nawaeleza tu kwamba jamani, sisi Dar es Salaam, nyie pangeni ratiba zenu, kwamba sisi ratiba zetu za shule 1, 2, 3 tunahitaji makocha, sisi tutawaleta ili kuweza kunani. Lakini hiyo nayo inakuwa ni ngumu kweli. Kwa
Changamoto kubwa ambayo mnakutana nayo ni ushirikiano mdogo kutoka kwa kwa walimu wa mashule. Ni kama nao hawaamini kwamba mchezo huu unaweza kutoa fursa kwa wanafunzi wao ambao wanaofundisha. Wanaamini, lakini nadhani concentration yao kubwa ni elimu. Naona lakini wanasahau kwamba michezo nayo vitu hivi vyote vinakwenda kwa pamoja. Mwenyekiti na katibu, nataka niulize kitu. Unajua michezo ni ajira na ni sawa. Kwa mfano kijana labda akiwa na fedha anaweza kawa labda anafikiria kwamba hii fedha nikawekeze sehemu fulani ambapo labda naona watu wengi wakiwekeza hiyo fedha wanafanikiwa. Maana yangu ni ipi? Kwamba michezo ni ajira. Kuna baadhi ya michezo ambayo tayari imeshajipambanua ya kwamba ukiingia kule unafanikiwa kirahisi. Mfano mpira wa miguu, riadha, kwa maana kuna mifano hai. Labda pengine ndio maana hao walimu ambao mnaenda kuwashawishi huko wanaona kama huu mchezo wa wavu, yani ni nani ambaye ni kioo. Sasa nyie mmeanza jitihada gani walau hata labda mnapoenda huko kuwatolea mfano, labda bwana, kuna mchezaji fulani leo hii ana maisha mazuri, kuna mchezaji fulani leo hii ameinua vipaji. Mpango mkakati ni upi sasa hasa? Ni kwa katika eneo hilo ukiangalia, baada ya kujifahamu changamoto hizo kama alivyosema katibu hapa, tumeandaa mpango mkakati kwa ajili ya baada sasa ya msimu kisha kuanza msimu, kwa sababu cha kwanza tulipoingia kwenye uongozi ilikuwa ni kubrand chama kufahamika na ligi ikue kama inavyokuwa sasa. Kwa mpango tuliona sasa ni kuwa na center kwanza, kwa sababu tumeona tumeshindwa kufanikiwa kwenye mashule. Sasa tuandae center zetu sisi wenyewe. Kwa mfano tunaandaa center pale chuo cha kimataifa cha Kampala na tumepata sponsorship nzuri ya viwanja na taa. Kwa ina maana utakuwa ni kituo ambacho vijana watakuwa wanakutana pale kujifunza beach volleyball na indoor volleyball. Lakini kuna kituo kingine kinakuwa shule Uhuru wasichana na kituo kingine kitakuwa hapa Magereza Ukonga. Kwa hiyo ndio la kwanza. Lakini la pili pia ni kwamba wazazi tunajaribu kuelimisha, kwa maana tuna wachezaji ambao kwa mfano Jackson Mari umemtaja hapo, ni mfano pia kwamba kupitia volleyball una uwezo ukafika mbali. Kama vile kwenye soka anavyozungumzia kina Samata. Lakini pia kuna Omari Bure, yeye anacheza Rwanda. Lakini pia ni icon pia Tanzania. Lakini sio huyo, kuna David Neke amecheza Kenya, anacheza Rwanda. Kwa kupitia hawa wachezaji hawa waliotoka, na hawa walitoka pia kutoka shule. Kwa hiyo walimu wafahamu kwamba mchezo wa volleyball una fursa, lakini kwa sababu unapomruhusu mtoto wako acheze volleyball moja atapata elimu. Ukiangalia sisi wote tumesoma Jitegemea sekondari bure kabisa, tumekula tumelala bure kwa ajili ya volleyball, sio kitu kingine. Lakini pia kuna wengine wamesoma Makongo bure, wengine wanasoma kwenye vyuo sasa hivi bure kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo fursa zipo kwenye volleyball, isipokuwa tunaamini na mipango iliyopo sasa hivi sasa ni kama tuliweka mkakati wa kuikuza volleyball katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunaanza sasa msimu ujao kuweka mikakati ya kuwaendea na kutoa elimu kwa wazazi pamoja na wakuu wa shule. Sawa.